ni ati ni gugitumo kiagago na ni muhakaini wa kaunti ya Isiolo na Meru na ni thutha wa murithia umwe gukorwo akiuragwo na mburi ciake 250 gukorwo ikiiywo undu uria ugitumurite kiagago oro ndumwe na ngui gatagati ka aikari mwena uyu gukiri ugwo muingi na makiria wa ruriri rwa Cumarĩ magikitie rite na kuri honge cia ugitiri na kuri kuri thirikari kugera ruhonge rwa ugitiri wa thiini gukorwo magika mituki gutigirira ati ni makihurana na gucoka mburi ici kuri mwene na gutigirira ati ni makihorohereria ngui ici. Kwa majina ni Anab Kasim. Leo pia tena tuko kwa Takwa Cemetery, mahali ambayo imekuwa ni kawaida kila wakati kuzika mtu ambaye ameuawa na binadamu mwenzake. Leo tunazika mzee wa miaka 60 ambaye ameacha watoto mayatima na bibi yake akiwa mjane. Jana aliweza kukua kidnapped katika ndomo room, mahali sisi tuko tunaita shab, akiwa anakunyisha maji yake, mali yake maji. Mzee usiku mzima tumetafuta na vijana KPR, tukapata mzee maiti yake asubuhi ya leo, na mbuzi pia ikakosekana, lakini kwa shukrani wale askari wa pale waliweza kusaidia na tuweza kupata ngamia, I mean mbuzi kidogo 114. Ile mbuzi nyingine pia hakuna. Abubakar Mohamed, chama na gereza na jamii ya Somali. Leo tuko na husuni kwa sababu kuna ndugu yetu ameuawa bila hatia. Mzee ambaye alikuwa anachunga mbuzi yake, alikuwa anachunga mbuzi yake msituni, hako ameingia shamba ya mtu, amekujwa na akawa kinyama kabisa. Na sisi hii kitu kila siku inaturudia, tunaongea kila siku, matendo ni yale yale tu, hakuna siku hatua inachukulia. Yangu ni kwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki, because hiyo ni jukumu ya national government. Na atogoria matiganite na makeria kuma kauntini ya Pokoti ya Ithũĩro hamwe na maofitha awitiri ni magitabanĩtie.